wetu. Thank you very much. Asante Mama Faith. Nimkaribishe jirani na kazi ni yetu hapa Kakamega kutoka Suba South, Mheshimiwa Karoli Omondi kwanza. Asante sana kiongozi wa wengi kule bungeni, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Right Honorable Speaker wetu, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, wabunge, viongozi wote, governors na watu wa Kakamega. Murembe muno. Murembe muno. Let me begin by warning my friend Honorable Faith Gitau, don't tease Luya men. Wanaweza vamia Nyandarua na utakuwa na shida kubwa sana. Hawa vijana ni hatari. Kwanza wakiona ile yellow yellow, taweza kuwa kazi ngumu sana. I'm very happy to be here. Ningependa tu kusema machache kwa sababu nafasi sio hatuko nayo ya kutosha. Mimi naitwa Karoli Omondi, natoka kule Suba Kusini, mimi ndio mbunge wa huko. Na Wasuba na Waluya kama mnavyojua, sisi ni kitu moja. Yule urafiki yetu ya kizamani ilianzishwa na Tomboya na Mheshimiwa Otiende na Mheshimiwa Osogo bado inaendelea. Na tuko na furaha sana kuja hapa. Sitaki kuongea mengi sana, lakini Mheshimiwa Rais, mara ya mwisho tulipokuwa hapa tulikuwa kule Shinyalu, tuliongea maneno ya miwa. Vile tunaweza kusaidia wakulima wetu wapate pesa zao. Na leo naweza wapatia ripoti hata sisi kule Nyanza, hiyo mradi imeendelea vizuri, pesa inakuja, itaingia kwa mifuko ya wananchi. Na tumefurahi sana. Kwa sababu tukiwa pamoja na tumeungana, tunafanya kazi pamoja, tunaweza kutatua zile tabu zote tunayo kama wananchi. And I also want to say this. Sisi kama ndugu zenu kutoka Ziwani, umesimama na sisi kwa miaka mingi. Watu wa Mulembe Nation, umetupigia kura miaka mingi kama hawa ndugu zetu wa Rift Valley pia. Nataka kusema hivi, sisi tunaangalia mbele, tumeona ile namba ya kwanza imekuwa ngumu, tunaanza kutafuta namba zingine. Na sasa tunataka kurudisha mkono. Na unajua wale waliosimama na sisi ni nyinyi na hawa ndugu zangu wa Rift Valley. Tunataka kurudisha mkono. Sasa hii inakuja hii ya 2027, tunajua tutarudisha mkono wapi. Ile ya mbele hatujajua, bado tunangangania, tutaona vile tunapanga. Na hiyo hata nyinyi watu wa Mulembe, tunataka muungane pamoja, muanze kujipanga, tujue tukitaka kurudisha mkono tunarudisha kwa nani. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Muanze kujipanga, tunataka kujua mko namna gani. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante Mheshimiwa Karoli, Mheshimiwa Mwangi Kionjuri, mbunge wetu wa Laikipia East. Rais wa Jamhuri ya Kenya, viongozi ambao wameandamana na wewe kanisa, watu wa Western Kenya, hamjabone. God is good. Hata ya Mungu mnasema kwa sauti dogo, God is good. And all the time. Basi mimi nimefika siku ya leo na nimeshukuru sana kuwa damana na rais. Nimekuwa hapa Western Kenya nikitembea kidogo kidogo